sana. Wewe ni devil kama mimi kitu kama hiyo. Like, unaweza bingirika kama mimi, mimi ubingirika pale kama santuri. Cheki eti ni vitisho. Ni nani yadhiroka tabira buda? Biro. Ekage kokigi. Unyone dege koine dia dagalimo. Hello? Sawa. Fanya mambo, cheki cowboy. Alafu mabude, muo fire. Kagua. Dendere. Kwenda. Alafu. Ae moru, cheki. Ati sasa jamani yaweje kuhakikisha kagua. Eti ni kwamba kumbe sasa wamemeshana. Ehe, nani pale basi yako na yani na speed ya mkono. Ma cowboy wawili. Hinga lizo nani ye hinga hingelea kwa buda. Wah. Wah, ungekufa. Lakini toi waka ajui kubaga. Nisi juwaki kubaga isha. Neka kutika wahana mnati. Kegeki. Sawa. You like games, huh? You like games. Well, you better watch out, because I've got a game that no one can beat me at. Hakuna niko na game moja muenda. Inajulikanaga na jina. Super Twister. Safi, hawanao ni jiani sasa, wanaenda kumtafuta Rocky. Kumbe pale Rocky, ukisikia ni Super Twister, kagua, sasa hapa ni kujipi.